mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa Israeli, mweza yote Mungu jaishindwa. Tumeona wema wako na fadhili zako. Asante kwa mwezi wa tatu. Asante Yesu. Umetufikisha ni kwa msaada wa mkono wako. Ndio Baba. Baba sio kwa nguvu zetu. Sio kwa wema wako Bwana. Hakika Bwana tumeona ukituwezesha. Ukituwezesha kwa fadhili zako. Ndio. Hatungefaa. Lakini Bwana umetuwezesha. Asubuhi ya leo tunasema ni asante. Asante kwa yote Bwana. Maana unasema kwa neno lako ya kuwa yote yanatendeka kwa wema. Baba ni asante maana ni kwa wema wako. Ni asante kwa wanandoa wote. Ni asante kwa wagonjwa wote. Acha Bwana kwa msaada wako. Hakika Bwana umewasaidia. Kwa mbali ambao Bwana wametoka. Baba siku ya leo tunasema wewe ni Ebeneza. Asante kwa ibada hii. Baba tunainua mbele zako. Acha roho Bwana katawale. Acha roho Bwana katawale. Tawala ibada hii. Tawala wote ambao watakuja. Wenye wamebeba misaada ya mioyo zao. Wanahitaji Bwana kawasaidie. Wamebeba uzito ndani ya ndoa zao. Wanahitaji Bwana kawasaidie. Wamebeba uzito ndani ya maisha yao. Bwana unasema kwa neno lako, njooni kwangu wote wenye kulemewa na mzigo, nami Bwana nitawapatia pumzisho. Asubuhi ya leo ni ibada hii, wacha itakuwa ni ibada ya tofauti. Pondole uzito wa mioyo, pondole uzito wa chuki, pondole uzito Baba ambao Bwana tumebebeana mmoja baada ya mwingine. Asubuhi ya leo tunaitisha uwepo wako, tunaitisha msaada wako kwa utukufu wa jina lako. Inuliwa maana kuna kama wewe. Ni asante maana Bwana natuongoza. Tuongoze mtakatifu. Maana bila wewe hatutaweza. Wacha kwa uwepo wako na mkono wako Baba tukakuone. Wote ambao watakuja, acha kukutane nao. Maana ni wewe jibu ya maisha yao. Inuliwa na wabudiwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeabudu na kuamini mtaseme amen. Hallelujah. Ambia jirani jirani. Wacha wivu, ambia jirani jirani. Hata kama hauna jirani na jua takuja, ambia hiyo kiti jirani jirani. Siku ya leo usikue kikwazo. Usikue kikwazo. Ya kuleta uzito. Ya kuleta uzito katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.